kadhaa ili tuweze kuendelea na somo hili letu la Kiswahili. Kwa hivyo tutaanza na wimbo wa nambari. La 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 la. Moja, mbili, tatu, twende. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Habari ya Januari. Kuna mtu mmoja aliyepotea, hatukimpata, tutamleta kwetu. Rafiki yangu kuja, tutaonana kesho. Vizuri sana. Mbona tunafunza Kiswahili katika shule ya Waldorf? Ni kwa sababu mtaala wa Waldorf unagusia sana somo hili la Kiswahili. Ni kwa sababu shule yenyewe iko katika nchi ya Kenya, na hiyo ni mojawapo ya nafasi ambayo ni muhimu ambayo tunachukua ili tufunze Kiswahili watoto waweze kuelewa. Kumbuka ya kwamba wanafunzi ambao wako katika shule hii ni wa kutoka nchi mbalimbali, na kwa hivyo lazima tufunze Kiswahili ili waweze kuzungumziana na kuelezeana mada tofauti tofauti wanapo endeleza mazungumzo yao ya hapa na pale. Katika masomo ya darasani tunaangalia sana mwanafunzi kuchangamukia hilo somo, na ndio maana tunachukua fursa yetu kama wanafunzi ama washikadau katika sekta ya Kiswahili ili wanafunzi wafurahie somo hilo kwa kweli. Kwa hivyo tunapiga hatua pale darasani, tunachukua vifurushi, tunarusharusha juu,
Na kuna mada ambayo lazima tuzizingatie pale darasani. Mada ya kwanza ni nambari. Ni kwa sababu mwanafunzi huyu katika mazungumzo yake ya kila siku lazima ajue nambari. Kando na nambari kuna mawasiliano ya kila siku. Huyu mwanafunzi lazima ajue kusabihiana ama kusalimiana kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo lazima tutamfunza salamu na majibu katika kuzungumza na ni vizuri sana wewe kama mzazi unapoleta mwanafunzi wako ili aweze kuwa mmoja wa wanafunzi wa Waldorf, lazima ujue kwamba Kiswahili ni muhimu sana. Kwa hivyo atafunzwa salamu, atafunzwa kuhesabu, idadi, atafunzwa nyimbo pia, ni kwa sababu lugha ya Kiswahili ni sanaa. Na katika sanaa lazima tukuze usanaa ule kwa nyimbo, mashairi, na zaidi ya yote lazima pia mwanafunzi apende ile lugha. Kwa hivyo lazima tukuze kupenda kwake ile lugha. Lazima pia tuhakikisha kwamba ana vipambajeo muhimu vinavyomsaidia katika mazungumzo ya hapa na pale. Watoto wangu we, we. Mimi baba yenu we. Sina nguvu tena we. Ya kumfukuza simba we. Simba ni mkali we. Alifukuza baba we. Akafukuza mama we. Sasa torokeni we. Hatua moja nyuma. Subiri tu. Aha. Tutaruka mbele na nyuma, sawa? Sawa. Lakini kumbuka ya kwamba ukipoteza mtindo umetoka kwenye mchezo. Kwa hivyo utakaa katikati ya mviringo huu, sawa? Sawa. Vizuri. Haya, tayari? Na nafanya polepole. Tuanze polepole, sawa. Haya, mko tayari? Moja, mbili, tatu, twende. Imba Maria, imba Maria, sitaki kutoka, kanataka kubaki baki, moja, mbili, tatu. Kuna mtu ame? Ame. Haya, tutaenda kwa kasi kidogo, sawa? Tutaenda kwa kasi kidogo. Moja, mbili, tatu, twende. Imba Maria, imba Maria, sitaki kutoka, toka, kutoka, kubaki, baki, moja, mbili, tatu. Bado kuna mtu. Haya, kasi, tumeongeza sasa. Haya, twende kazi, anatua moja nyuma kwanza. Vizuri, atwende kazi. Imba Maria, sitaki kutoka, toka, kutoka, kubaki, baki, moja, mbili, tatu. Hata moja nyuma. Anataka kusikia mkiimba. Sawa. Twende kazi. Moja, mbili, na tunaenda kwa kasi. Kwa kasi, ya? Haya, twende kazi. Moja, mbili, tatu, twende. Imba Maria, imba Maria. Sasa hivi tunataka kutoka na tunataka kubaki baki moja.